Kuna mtu hapa anaitwa Aruya wa Kisii, ameandika kupitia ukurasa wake wa Facebook kwamba Dear Babu Owino, the Gen Z demonstrations are lacking leadership and they will die a natural death soon. Take advantage, move out of the Raila Odinga shadow, be the leader, and that is how you will be a kingpin and a force to reckon in Kenyan politics for the next 40 years. Thank you. Sasa kumekuwa na discussion hapa, mtazamaji wangu, ambayo inahusu Gen Z ambao mpaka sasa hivi tunaongea, wanasisitiza kwamba sisi hatuna kiongozi, hatuna ukabila, tupo tu, yani sisi ni wananchi, hatuna yani vitu vingi. Lakini wataalam ambao wanaelewa mambo haya wamekuwa wakisema kwamba movement hii ni movement nzuri, hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, ingekuwa vizuri basi kama wangekuwa na kiongozi wao. Lakini Gen Z wamekuwa wakijibu kwamba sababu kubwa ya kutokuwa na kiongozi kwenye movement hii hapa ni kutokana na namna ambavyo viongozi wengi wamekuwa wakinunuliwa. Kwa hiyo wanaogopa, wana uoga wa kuwa na kiongozi, kwa sababu kiongozi anaweza akatumika vibaya. Umeelewa? Kiongozi anaweza akatumika vibaya na mwisho wa siku akanunuliwa na akaharibu kabisa movement nzuri hii ambayo mpaka sasa hivi imeshaandika historia. Yaani kwa mara ya kwanza kabisa walifanikiwa kuingia bunge, mara ya kwanza kabisa walifanikisha rais kuachana na finance bill, walifanikisha rais kutupilia mbali timu yake ya cabinet na vitu vingi tu ambavyo hatuwezi tukamaliza. Mtazamaji wangu, nikuulize swali wewe, ambaye pia umekuwa ukiangalia stori hii hapa ya Gen Z na hivyo vitu vyote ambavyo vinazungumziwa, unahisi kuna haja yoyote ya Gen Z kuwa na kiongozi wao? Mimi kwa upande wangu, ukiniuliza, nitakwambia kuna kila sababu ya Gen Z kupata kiongozi, na sio kiongozi tu. Sasa swali na kitu kikubwa ambacho ndo kinanipa mtihani ni vipi ututa, I mean, ni vipi Gen Z watampata huyu kiongozi? Sijajua watatumia mbinu gani. Sasa hapa kuna vitu viwili, either mtu ajitokeze ama Gen Z wenyewe wachague. But of course Gen Z ndo wanaweza wakachagua, but before hata wachague, mtu anatakiwa kujitokeza. Ukishajitokeza ndo wanakuchagua. That's what normally happens, si ndio? Kiongozi unajitokeza, ukishajitokeza unaonyesha tamaa yako, unaonyesha, alafu wao wenyewe watadecide kama watakuchukua au kama hawatakuchukua. And sababu kubwa ni kwamba the reason why, kwa upande wangu, nahisi kiongozi anatakikana hapa ni wawe na mtu ambaye anaweza akawasaidia kwenye kufanya vitu. Unaona, kama sasa hivi kukosa kiongozi nafanya vitu, unaingia kwenye mitandao unakuta kesho tunaenda State House, unashindwa, ai, hiyo imetoka wapi hiyo? Mbona kama haieleweki, mbona kama inaweza ikatoka hata upande ule mwingine? Yani unashindwa, unachanganyikiwa, mwisho wa siku ujui which is which. Huyu anasema, huyu anasema, yule anasema, afu ni vitu tofauti tofauti. Yani kama wanaweza wakawa na kiongozi ambaye, cha kwanza, lazima awe kiongozi ambaye anaaminika na wanamwamini kabisa, ni mtu ambaye ana uwezo, kwa sababu sio nafasi kidogo hiyo. Sio nafasi ndogo na, sorry, sio nafasi ndogo. So yani ukipata unakuwa ni mtu ambaye wanakuamini wewe, pia unawaamini, na inakuwa ni vita, sempa vita kabisa, inakuwa ni yani twende mbele, twende mbele, hakuna kurudi nyuma, hakuna kununuliwa, hakuna kufanya hivyo vitu vyote. Though ni vigumu kupata mtu kama huyo, lakini anahitajika mtu kama huyo, ndo watu waende kwenye direction moja, vitu visichanganyikiwe. Kesho watu wanasema wanatoka, wengine wanasema hawatoki, wengine sijui nini. Yani vitu vinakuwa vimechanganyikiwa, yani watu wanatamani tu kujua tunafanyaje next, tunafanyaje next. Yani mipango, mipango yanawekwa. That's the reason why, kwa upande wangu mimi, naweza nika sema no problem wakiwa na kiongozi. So
sijaona majina mengi yakitajwa hapa kwenye swala la kuongoza Gen Z, lakini mtu pekee ambaye nahisi nimemuona kwa muda sasa mitandaoni, mitaani pia, ukiingia mitaa watakwambia, ukiwauliza mnahisi ndio sasa hivi amtaki, lakini ikifika time sasa anatakikana mtu ambaye anaweza kuongoza Gen Z, mnaweza mkachagua nani? Wengi tu wanasema Babu Owino. And nilikuwa najaribu kufanya research yangu kidogo, angalau ni some Babu Owino, nikakuta ana vitu vitano ambavyo vinaweza vikampa nafasi kuiongoza movement hiyo ya Gen Z, ambacho cha kwanza ni miaka, ni kijana, naweza nikasema hivyo, compared na wale viongozi ambao tumekuwa nao muda mrefu, ni kijana. And kama kijana, nadhani ana advantage ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo anaelewa. Yani leo hii kijana akimapproach amwambie babu inakuwaje, tulikuwa tunaomba hivi na hivi, yani itakuwa rahisi kwa upande wake kuelewa na kusikiliza, yani kusikiliza na kuelewa, umeelewa? Sio kama labda, you know, mtu kama Ruto na hawa viongozi wengine, age kidogo imeshapanda, kwa hiyo kuna mazingira fulani au kuna maisha fulani ambayo labda wao hawajazoea, labda walikuwa wanaona vitu vingine kitambo ambavyo sasa hivi ni tofauti sana. So uwezo kaniambia eti sawa alikuwa kijana muda fulani, but sasa kijana muda fulani kipindi gani? Umeelewa? Tupo sasa hivi. Tupo sasa hivi mwaka 2024. And kuna vitu vingi sana ambavyo vijana wanaweza wakataka, wakafanya nini na mambo kama huko. Tuna assume hiyo age inaendana na maisha ambayo vijana wengi wanapitia. And of course mtu ataniuliza, sasa kama anaendana na vijana kwa sababu ya age yake, vipi wazee? Mimi naamini ukiwa kijana kwa namna moja au nyingine lazima utakuwa umelelewa, si ndio? Kulelewa ina maana kwamba kuna mzazi fulani, kama sio wazazi wa ndani, basi wanaweza wakawa hata wa nje, uncle, auntie, shosh, muka na hawa watu wote. Kwa hiyo mwisho siku kuna wazazi, alafu sasa kuna, yani anaweza karelate na wazazi kwa sababu ni mtu ambaye amelelewa, anaweza kujua changamoto ambao watu wanapitia. Afu vijana pia anajua ghetto kuna kaaje, watu wanakaa vipi, wanakulaje na nini na mambo kama hayo. Umenipata? Kwa hiyo umri wake kidogo unamruhusu kujua ni vipi anatakiwa kufanya nini na wazee, lakini pia vile vile na vijana. Kwa hiyo mwisho siku lazima awakilishe kila mtu, kina mama, watoto, wazee, vijana, kila mtu, sio Gen Z, sio wazee peke yao. Kwa hiyo mimi naamini ni age fulani ya katikati, anaelewa huku chini kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kaspend muda fulani au time fulani wakisomana na watu hawa wa chini. I mean, nawazungumzia vijana age hiyo ya hapo katikati, lakini at the same time ana wazazi, ni mtu ambaye amelelewa. Kwa mwisho siku anaweza pia akakaa pale juu. Kwa hiyo age inamruhusu kabisa Babu Owino kukaa pale. Alafu kitu cha pili, Babu Owino kila mtu anajua sio muoga. And nafasi kama hii hapa, kesho ikitokea vitu havijakaa sawa, watu wamekubaliana street, haufai kuanza kuleta excuses nyingi kwamba mimi naogopa, mimi siwezi, mimi siwezi nikafanya nini. Hapana, yani sio muoga. Ni mtu kama tunaenda, tunaenda, kama tunarudi, tunarudi, kama tunawaacha, tunawaacha. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ameonyesha dalili za kuwa na sifa hizo. Umenipata? And anazo hizo sifa. Sidhani kama eti dalili na nini, bali ni mtu ambaye mimi naamini ana hizo sifa, sio muoga. Ni mtu ambaye anaweza kukaa ngumu, ni mtu ambaye kununuliwa inaweza kawa vigumu, japokuwa ni binadamu na binadamu wanageuka, but pia yeye na kitu ambacho anataka labda siku za usoni haiwezi kumruhusu pia kununuliwa au kudanganywa na hawa watu. Lakini pia niseme Babu Owino amesimama sana na Gen Z na vijana wengi tu ambao walipatana na visanga tofauti tofauti. Kuna wengine, kuna familia ambazo walipoteza watu wao, Babu Owino amekuwa akisimama nao. Kuna familia ambazo watu wao, I mean, ambayo watu wao walipata majeraha labda kutoka kwa marisasi, kutoka kwa vitu tofauti tofauti. Babu Owino aliwatembelea mahospitali, and ametembea by the way sana. Amefanya rallies, amekuwa akizungumza na vijana hapa na pale. So ni mtu ambaye amesimama sana na hawa watu, kwa hiyo mwisho siku anaweza akawa ana chance nzuri sana. Lakini cha mwisho, naamini hata Gen Z wenyewe ukifuatilia tu kwa utaratibu utagundua wamekuwa kimsupport Babu. I mean, wamekuwa wakimtaja sana Babu Owino.
akimwambia wewe inakwaje na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hakuna mtu mwingine close na sehemu alipo Babu Owino. Angalia, tuwe tu open, yani jaribu kufikiria mtu yeyote ambaye unahisi anaweza kachukua hiyo nafasi kama sio Babu Owino. And I'm very sure Gen Z na hiyo age, mtu ambaye anatakiwa kuwakilisha ni mtu ambaye anaendana tu na hiyo age, and that's the reason why namuona Babu. Historia yake tunayo, ni mtu ambaye sio muoga, ni mtu ambaye mimi generally, kwangu mimi ukiniuliza au Babu Owino. So tunasubiri kuona kama ni kweli watakuwa nayo. But again, hakuna kitu ambacho hakiishi. Hakuna kitu ambacho hakiishi. Kwa hiyo mtu hapana niambia bwana, unajua hata vitu vibaya au vitu vizuri huwa vinapita, vinaisha. But before hii Gen Z ishe, basi mtu anatakiwa kuchukua nafasi, anatakiwa kuwa na kiongozi, na kiongozi huyu anatakiwa kuenda naye bampa tu bampa mpaka mwaka 2027 if wako serious kabisa kuchukua nafasi hiyo. La sivyo, hawa watu, you know, msipowapeleka speed, msipokuwa kwenye movement ambayo iko very active na yani updates kila mara, you know, wangekuwa na sehemu, you can imagine wana kiongozi alafu wamejipanga kiasi cha kwamba utaratibu unaondolewa, unatolewa siku moja kabla ya tukio. Vitu vinapangwa kama ni hivi tunataka kufanya kesho ni hivyo. Yaani kama ni poster ni hiyo moja, hiyo ndo legit, hiyo ndo inasambazwa kila sehemu. Yaani sio bango nyingine sio imetengenezwa na nani, nyingine sio imetengenezwa gani. Ujui hata ni gani Ruto ametengeneza, ni gani sasa Gen Z ametengeneza, kwa sababu template inaweza ikawa hata the same. Wana edit tu. Umeelewa? Leo hii kesho wanaweza wakakubaliana Gen Z wanaenda maandamano, nyingine ishatolewa tena kesho watu wendi. Sasa unashindwa kuelewa inakuwaje. Afu ubaya sasa hakuna sehemu unaweza kudhibitisha. So kuna kamchanganyiko fulani Gen Z wakikosa kiongozi. But kama tu nilivyokuambia, the reason why wanakataa ni kwa sababu wanaogopa kununuliwa. But kwa upande wangu mimi nilikuwa nasema utanunuliwaje wakati unajua hii ni watu ambao, I mean hii ni team ya watu ambao leo hii wakiamua hata kukutoa kwenye hiyo nafasi wanakutoa tu. Wewe ni kitu kidogo sana kwa upande wao. So I think pia ni nafasi ambayo uwezo kacheza nayo, kwa sababu pale si eti kwamba kuna mtu analisha mtu ama anafanyia mtu nini. Hapana. Ni nafasi ambayo ukipewa huwezi ukaleta mzaha ndugu yangu. Yaani wewe sasa ukaanza maporojo zako na nini, huwezi kabisa. Anyway, mimi nikome hapo, but kuna hii video ya Babu Owino leo hii alikuwa anazungumzia sio kuzungumzia, lakini bado alikuwa anapeleka tu ile msamo wito speed na baadhi ya vitu ambavyo wanataka vifanyiwe watu ambao walipata majeraha, watu ambao watu wao walifariki na nini na mambo kama hayo. So I think acha nikupe nafasi umsikilize au umtazame Babu Owino hapa mwanzo mwisho, lakini ukimaliza subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye. That is a decision I'm giving as Babu Owino, not as ODM, although I mean ODM. Clear? Now they are saying, the agency are saying, it's high time Babu Owino to be in seat for the The agencies are saying that, we agencies have said that. They are saying Babu Owino. Approaching you as the new opposition leader. Yeah. Yeah. Actually, from today henceforth, I'm the chief opposition leader. Because there are so many jokes doing rounds. There are so many people who are in the opposition, who are now in bed with the government. My interest is to fight for Kenyans. It pains me to see a person who was a fellow member of parliament joining government. And it pains me to look back in Soweto slums, Kibra slums, to look back in central region, Nyanza Coast and everywhere else, to see that child who has been sent away because he lacks only 5,000 to pay for the schooling in a secondary school. Sent because of 5,000. I'm so pained to see that child who's stuck in hospital cannot be treated because they lack money. Even money for x-ray, that is around only 2,500. If you can't afford it, then you can't even be x-rayed. I'm so pained to see our young men and women moving around without jobs, seeing a bodaboda rider in the sun from morning to evening, only gaining 50 shillings to 100 shillings in a day, seeing a mama mboga selling omena,
only to get 50 Kenya shillings, 50 to 100. How will this parent collect this money to reach 300,000 Kenya shillings that Ruto wants in a university? So pain to see our children, our students who finished high school, are waiting to join university, cannot join because they can't afford it. Some people are dropping out because they can't afford it. Yet, we are encouraging patrimonialism, we are encouraging corruption, we are encouraging favoritism, we are encouraging mediocrity, we are encouraging kakistocracy. What are we doing as a nation? Mr. President, you fight on grounds that you are selling eggs, and on the grounds that you are selling chicken. You should know better what a hustler feels. It is because of education that made you live in State House today. Were it not for education, you'd have never come to Nairobi. The same education you are denying to our children, to our brothers and sisters. You've forgotten the hustlers. You are no longer the hustler who used to preach the hustler narrative. What happened to you? Instead of just giving direct orders, instead of just employing people who are merit-based, who are capable of delivering services, because you have the resources, you borrowed enough money, we've never seen any single project done, completed, from the time you got in, what is happening with you? Instead, you're turning your back against. You're turning your back on your people. There can never be a government without a population that you are killing now. And this was a decision that was made during the Montevideo conference, that the characteristics of a state, number one, there must be a definite population. Why are you killing the population? What will you have to govern? Do you think the new face of cabinet appointed by President Ruto meets the demands of Gen Z? The new face of cabinet does not meet any demand, not of the Gen Zs, not obeying even the two-third gender rule as enshrined in the Constitution, as envisaged in the Constitution. It goes against the tenets of the apex of the law, clearly. And I told you, even persons with disabilities are not considered. The only disability that President has considered is mental disabilities that he has decided to nominate in the cabinet. We want other persons with disabilities to be considered within the cabinet. Mheshimiwa Daktari, President Ruto sends wishes to give you the remaining question. One of the two questions, are you going to? I cannot accept any position from President Ruto. No, thank you. And that is a fruit from a poisoned tree. The fruit is poisonous and harmful and dangerous. In terms of oversight, you have put a spirit in fight to take over the park chair. Now the park chair is the treasury seat to become, but all the parliament approves. So are you also keen to take over specifically that position for oversight? Going by the doctrine of separation of powers, checks and balances, as was opined by Charles Louis, the seconded, the Montesquieu, the Baron, that our work is to provide oversight roles. I wanted to be the park chairman then. Now I'm overqualified to be a park chairman. I say no, thank you. I'm clearly saying that that is not the interest of the people. It is not what the people wanted. These people were never seen anywhere, not even protecting the interest of the Gen Zs. Why should they rush to take these positions? These positions, let Ruto as a person appoint his people. This is his government. We want competent people. We don't want him to invade opposition, but the work of opposition is to provide checks and balances, is to ensure that the government delivers that which they promised unto the people. Please,
pump me with more questions and let me answer. Sufficiently answered? Yes. Thank you very much and God bless you all. You are welcome.